Bungoma kutoka South Mugirango Kisii County. Yeah. Leo nimeona maajabu. Nimeona maajabu. Aki mtoto ya Mau Mau. Yule anaambianga 2 hours. Yule ambaye ajenda yake inakuanga Raila Amolo Odinga. Ati leo amesimama kuongea. Nikaona tu kama ile mbuzi, kama ile kondoo ya Uhuru waifahamia huko. Nikaona kacheza. Mtoto ya Mau Mau. Ati unasimama 52 seconds. Na unasema you do not have much to say. Mtoto ya Mau Mau. I doubt. Wewe huwa unakosea sana. Unakosea. Hata wale mababu zetu ambao wamelala saa hii walikuwa wanapigania uhuru wa nchi hii yetu. Ati wewe unasimama kama deputy president. Ati unashindwa kuongea. Unatoa neno nje hii. Shame on you. Shame on you. Shenzi sana. Mimi nataka kusema hivi. Your Excellency Raila Amolo Odinga. Sisi tumekuwa half time na tumesikia nguvu imeanza kurejea. Tafadhali. Tafadhali. Mimi nakuomba hivi. Kama Otuabe usituletee mambo na handshake. Usituambie tena mambo ya handshake. Ati handshake ina Zakayo. Handshake ina huyu anatoa neno nje. Handshake ina mnyororo. Handshake ina machungwa. Handshake ina Aizi Wahome. Handshake ina Moses Kuria. Baba, iwapo unataka handshake, mimi nataka nikuambie ukuje hapa Jakaranda utusalimie. Lakini hiyo mambo mengine ati handshake, na ninaona ukora mahali. Nimeweza kuona wanabunge na nataka niwaambie kuna ukora mahali. Ati ile sijui ni kamiti ya kwenda kuketi na kusikiza the irreducible minimums zile ambazo sisi watu wa Simiyu tulipeana. Akichoka zitu ndio wameteuliwa. Ati Aizi Wahome. Ati Kimani Ichungwa. Ati Mbili Mnyororo. Ati ndio wanaenda kuketi kwa hiyo kamati. Wanaenda kuketi na experts. Wanaenda kuketi na legal team. Akina Edwin Sifuna. Waenda kuketi na Babu Owino. The only learned man. Olekina. Majina kubwa kubwa. Ati ndio waenda kuna kuongea, wataongea kitu gani? Mimi naona kuna mchezo hapa. Ati Ruto amewateua au machambazi na yeye amekimbia sijini Rwanda. Mimi nataka nikuambie hivi. Wanabunge, let us get ready. Let us get prepared. Maandamano iko na tutaandamana. Na kama mbaya ni mbaya. Wanabunge we. Wanabunge Ria. Wanabunge Kibri. Wanabunge Power. Mimi nataka niwaambie hivi. Hiyo wiki mbili ya maandamano tulikuwa mazoezi. Na tuko sawa sawa. Na ninataka nikuambie vile mmeanza kuona kacheza akitoa meno yake nje. Hiyo Sunday vile wanaenda kutupatia whatever they are working discovered. Mimi nataka nikuambie ile maandamano tutaenda kufanya haijaifanyika tena. I expected Gacheza to take charge and tell us about a bipartisan process. I expected Gacheza to take charge and tell us about the cost of living. I expected Gacheza to take charge and even tell us about the Baba. Because he's actually used it to mention Baba even 100,000 times. Even while he is in charge. But today, kuona tu amesimama.
I don't know what to say. Kama nina sako. Mtu ambaye siku zote umekuwa kitutishia ati Monday it shall be the last day for Baba Raila Amolo Odinga, ati itakuwa sijui nini. Na mimi ni I told you last time, I told you badala ya kudea baba ati itakuwa last time yake, I told you you come and face me, I will even let you understand that we were also born boys. Nitakuambia ya kwamba uwasani na baba. Wewe mtoto ambaye ulikuwa unafanya kazi ya chief, wewe DO, ati unaambia baba ati hiyo Monday ingekuwa siku yake ya mwisho. Ninataka nikuambie Gacheda, na bado ulikuwa umeanza kunona, hiyo oversize coat yako ilikuwa imeanza kukushikilia, lakini kuanzia Monday utaanza kuivaa vile ulikuwa unafaa kitambo. Itakuwa oversize. Unafaa koti kama ile ya watu wa nyumba kumi. Frali fucking. Frali fucking. Na uwache uombaki. Na kitu ingine, kwa wale watu ambao waandamani, bado nataka nikuambie, you be very much watchful about the people who are surrounding you. Much more about Kalonzo Musyoka. I respect you Kalonzo Musyoka. Lakini nataka nikuambie hivi, leadership haipeanwe hivi on a silver plate. Lazima watu wako wajitokeze kutoka Machakos, Makueni, Kitui, na wao waandamane ndio tuone your seriousness. Uwezi kudanganya mzee, unatudanganya ati tuko pamoja kwa nyumba moja ya Azimio na wewe kumbe unafanya karata yako. Mi nataka nikuambia hivi, kama Wakisii wanaandamana, Kisii pia ambia pia Simbareta andamani ni kwenu. Nataka wale watu nataka nikuambie, ambia Simbareti hapo ataambiwa. Mimi nataka nikuambie hivi. Wewe Kalonzo. Kama nakuja hapo. I'm coming there. Nataka nikuambie hivi. Kwa wale watu ambao waandamani. Tunawaona, hata mimi nimewaona. Na wewe Simbareti. Umekuwa kwa fraternity ya Azimio miaka hiyo yote. Lakini juzi nimeona ati you are pending law kwa Zakayo. Mimi nataka nikuambie hivi, aya Simbareti, aya Simbareti, oye Koromo Saja, ekerutomuji wachaka maandamano haya, kora mstari wa mbele. Lakini ukianza hiyo ujinga, ukianza kuleta huo umbaki ni wa Zakayo, we shall deal with you perpendicularly. Fly fucking well. Shame on you. Wewe ni governor, the president of Kisii County, and you are not giving the people of Kisii County the ration you are fry mama yako. Our Heavenly Father, we thank you, we bless you. Asante maana wewe ni mwema. Asante kwa sababu umekuwa Mungu wetu. Jehovah Mungu, tazama chini ya leo as we are gathered here, how we pray for thy presence, how we pray for thy Holy Ghost. King of glory, we pray that you may protect us all. Protect us as a senior family. Protect us as a senior fraternity. King of glory, even the team which has been shortlisted to go and even present our grievances. Mighty God, how I pray that you may go before them, Lord. Jehovah God, even put whatever resource